Langu ni kusema tu kule Tharaka Nithi tumeshikilia Deputy President sana kwa nguvu sana na tunashukuru kwa ile kazi nyingi anafanya ya kutuunganisha sisi kama watu wa mlima. La mwisho ni kusema tu Munda nitamehubiri akasema we keep on and pressing on. Nataka tukuambia kitu moja. Tunasemanga hata kwa nyinyi wa Kikuyu kendo kiothe gidhaka ni kia goromono. Si ndio? Kwa hivyo tuvumilie ile mambo ndio tunapitia saizi and I'm sure in future we are going to be strong and very strong and stronger. Mungu awabariki, mtumeni tu na salamu za Tharaka Nithi.